Gachagua, unajidanganya sana. Unajidanganya. Katiba tu ndio imekuweka pale, Ruto amemalizana na wewe. Tafuta namna. Kuna mzee anaitwa Wangoko huko Nyeri, pande ya Kiganjo huko. Mzee Wangoko, nakushukuru sana kwa ile matamuzi ulisema watu wa Mlima Kenya wajipage. Ruto usikue mtu ambaye ni mtu ambaye hana nia. Ukupewa hiyo kiti ukule raha nayo. Ulisaidiwa sana na Raila. Sasa hii ungekuwa seri, ungekuwa umefungwa. Sikuvichi. Raila amekuja kukuokoa. Na ndivyo unajidanganya. Ruto unavaa kuwa kamete ama ICC. Sababu ni uwezi chukua wa Kenya kama ni playing ground. Na yale mambo umefanya. Juzi uliulizwa swali na president wa bunge ya wananchi huko Kisumu. Obungo Wisi alikuuliza, wewe wale watoto walikufa unawagharamia ama utafanya nini? Makosi kwa. Ati ukasema ati ujui ama walikufa ama wako wapi? Shwari. President of Kenya. A learned person, respected person. Najifanya. Umechanganyikiwa sana. Kwa hivyo Mr. Ruto, ukikataliwa na kamete, ICC haitakukata. Hiyo nakuhakikishia. Hawa watu wa Nyanza vile ulienda huko wametuambia, walikuwa tu wanataka uende uvungue hizo fake project. Umevungua fake project na Murara anarudi huko Nyanza saa hii. Na DPP, tukwambie hivyo. Mahali Ruto watapitia, DPP. Mahali DPP, Ruto watapitia. Hata wewe DPP utapitia hapo. Hata mtoto mwenye anza saliwa atakuchukia. Mtoto mwenye anatembea atakuchukia. Wacha sisi watu wasima. Kwa hivyo, hauna bahati. Kwa majina ni Isa Mulithi Adro, mjumbe wa Mungu. Nikiwa katika bunge ya Manyata na Kuru County. Speaker wa bunge ya wananchi. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu na nasema asanti kwa sababu wa Kenya bado wako na wako imara, Mungu anawalinda. Jambo la kwanza ni kwamba nasema tumeona Raila ameenda Nyanza. Pia kuna ya pili, naona vile majenzi wameangaishwa bado, serikali iko na deni yao. Na ya tatu pia watu wa Mlima Kenya, mujipange, mambo si mazuri vile mnafikiria. Nitaanza na mambo ya jenzi. Majenzi, nasikia wanasema hii inji ya Kenya imewafanya waparale sana. Maisha yao si mzuri sana. Na ni sababu serikali ya Ruto haijawapea kipao mbele, inashughulika na politics. Politics ambazo asina manufaa kwa sahi. Tumeona Raila amerudi kwa gari juu. Maisha yake yote amekuwa ni siasa, so hakuna maendeleo. Na ndio unasikia jenzi wanalia baka sahi. Kwa hivyo Ruto, umeonekana kila wakati wewe ni mdanganyifu. Na tumesikia sauti watu wakisema wewe ni mdanganyifu. Hii maneno yako utamaliza lini mambo ya udanganyifu? Na ndio hiyo kitu udanganyifu ndio itakumaliza. Sababu saa hii ulisema wewe, ulisema Wakenya ni werevu. Kwani una expect Wakenya warudi kuwa wajinga? Wakenya ni werevu, uwezi wadanganya tena. Kwa hivyo hiyo kitu itakurudia. Itakurudia. So ile jambo ingine ni kwamba Gachagua ujiadhari sana. Na uko na bahati. Sababu tunaona ile kitu inakuweka pale ni katiba. Kumbuka huyu Ruto haku anataka hii katiba. Alikuwa amepinga katiba kabisa. Hata bibi yae alikuja akakataa. Sababu alijua kile kitu anataka kwa serikali. Zaidi anatimiza. Na anataka kugeuza katiba ikuje vile anataka. Ikuwe kama ile ya Moi. Kwa hivyo Kenya anataka ikuwe ya chama moja. Na ndio anaunganisha. Anajaribu kuunganisha watu wa Nyanza na chama yake ya UDA. ODM imezwa na UDA. Hilo ni jambo ngumu sana. Tumeona vile ameenda Nyanza. Haku expect vile iko.
Watu wa Nyanza wamemkataa. Na walikuwa na ngoja tu uende uwapelekee pesa, ndio umewamwagia pesa zile zote ulikuwa nazo. Kwa hivyo Gachagua, wewe tunaona kazi yako ukiwa deputy president, kazi yako inafanywa na Mudavadi saa hii. Wewe si deputy president vile inafaa, sababu mnagonganishwa na Ruto hivi na, yani kila mtu Ruto anataka aonekane uko pale mbele. Lakini kumbuka, kama si katiba, Ruto angekuwa amekufukuza kitambo. Gachagua, hapo tu hakuna kuvichana, hakuna kuvichana. Gachagua, ungekuwa ije saa hii tungekuwa tunaongea mambo ingine. Kwa hivyo ujiadhari, na hata jia zako vile unajipendekeza pale, ujue unaenda wapi. Ile naweza kupea ile story ya giant ambaye msichana alienda kwa nyumba akauliza giant, kwani uko na sikio kubwa aji? Akamwambia sikio ya kusikia. Kwani uko na mdomo kubwa aji? Mdomo ya kukula. Sijui kitu kama hiyo. Wewe Gachagua, mahali unajipeleka, ujue si pazuri sana, ujichunge kabisa. Otherwise, siasa zako unakuwa tu ni mtu wa kutaja mambo ya Mlima Kenya, Mlima Kenya. Kwani Mlima Kenya na tuna expect kiongozi aongee mambo ya inji yote? Kwa hivyo Gachagua, unajidanganya sana. Unajidanganya. Katiba tu ndio imekuweka pale, Ruto amemalizana na wewe. Tafuta namna, sababu UDA si chama, na 2027 haitakuwa mstari wa mbele kutengeneza serikali. Wakienda na UDA asubuhi hakutakuwa na serikali ya UDA. Kwa hivyo Gachagua, tafuta namna ingine. Na nishukuru mzee anaitwa Wangoko huko Nyeri. Kuna mzee anaitwa Wangoko huko Nyeri, pande ya Kiganjo huko. Mzee Wangoko, nakushukuru sana kwa ile matamuzi ulisema watu wa Mlima Kenya wajipage. Wewe ni mzee anaona mbele. Ningeomba hii message ikufikie, sababu ukisema watu watakusikia, sababu wanakujua. Uliwaambia wajue ni nini kiko mbele, na watafakari wajue ni nini wanafanya. So ningekuomba hivi Mr. Wangoko, ukiwa huko Nyeri, jaribu sana hawa watu mnaepelekana nao, wale mnakula nao, wale ambao unajua watakuunga mkono, mkae pamoja, mkule pamoja, muongee mambo yenu, sababu hiji ya Kenya ni kubwa, na hawa watu unaongelelea kukuhusu ni watu wanakuhusu kabisa, na ndio watu wa nyumbani. Kwa hivyo Wangoko, shukurani sana ukiwa huko Kiganjo, na ujaribu sana angarau mkikura mahali mnaenda kukura, mjaribu kupinpoint ama kusema huyu ndiye anafaa, sababu mko na uwezo. Kwa hivyo Wangoko, shukurani sana, na hiyo mambo unafanya Mungu atakubariki. Mimi nikiwa hapa Nakuru, mimi nasikianga tu jina Wangoko, hata sijaikuona, lakini najua huko na kuna kitu unafanya. Hiyo kitu unafanya, endelea kufanya, na naomba Mungu siku moja tutaonana, tuongee lugha moja. Kwa hivyo Wangoko, shukrani, Mungu akubariki. Jambo lingine ni kwamba walimu wako kwa migomo, na tunaona Raila Ruto amerudi kwa gari juu. Sasa tunashindwa, hii kurudi juu kwa gari ndio ya manufaa ama ni walimu wale wako kwa street na watoto wako nyumbani hawasomi? Ruto, usikue mtu ambaye ni mtu ambaye hana nia. Ukupewa hiyo kiti ukule raha nayo. Hiyo si kiti ya kukula raha. Kiti presidency in Kenya is not a playing ground. Si mahali kwa kuchezea. Hapo ni kucheza na maisha ya Wakenya. Watu wengi wanaweza umia ukifikiria ni mchezo. Tunaumia. Wakenya wanaumia, wewe unapanda gari juu. Eli hata ungeenda ungepanda kwa magari, uongee ukiwa kwa ofisi, tujue uko kwa ofisi. Lakini sasa hiyo gharama yote unatumia ukiwa kwa magari juu.
Sini pesa inaweza lipia watoto shule ama walimu ilipo walimu? Ni kweli. Sini ni pesa inaweza gharamia watu kwa kwa mahospitali? Ni kweli. So Ruto, kitu moja unafanya na ujui, unakosea wa Kenya. Sijui ni nini unakosa, na wewe ni doctor. Ni doctor, wewe ni doctor, unakosa nini? Ni wisdom ama ni nini? Usijidanganye ati kushika hii community, kushika hii community itasaidia. Mahali tumefika 70% ni Gen Z. Gen Z wamekataa mambo yako kabisa. Kabisa. Gen Z hawataangalia nyuma, wacha nikusaidie. Ulisaidiwa sana na Raila. Sasa hii ungekuwa seri, ungekuwa umefungwa. Siku vichi, Raila amekuja kukuokoa. Na ndivyo unajidanganya, lakini haijafika mwisho. Raila haijafika mwisho sababu yeye anajulikana ni mtu ambaye ni wa handshake kwa kila serikali. Kwa hivyo watu wanajua ni obvious. Ni obvious kushikana na kusalimiana. Lakini nakwambia hivi. Ruto, wewe ninakwambia na nitarudia tena na tena. Nitarudia tena na tena. Wewe unavaa kuwa kamete ama ICC. Ruto, nitarudia tena. Ruto, unavaa kuwa kamete ama ICC. Sababu ni uwezi chukua wa Kenya kama ni playing ground. Na yale mambo umefanya. Juzi uliulizwa swali na president wa bunge ya wananchi huko Kisumu. Owich. Obungo Owich alikuuliza, wewe wale watoto walikufa unawagharamia ama utafanya nini? Makosi. Ati ukasema ati ujui ama walikufa ama wako wapi? Shwari. President of Kenya. A learned person, respected person. Umechanganyikiwa sana. Otherwise, unatubeba ujinga. Uwezi jua kuna watu walikufa ama ukusikia mambo ya Kwale. Anatupima. Watu wa Kwale walichinjwa wakawekwa kwa mangonia. Wacha nikuambie sasa. Kuna watu walichinjwa Kwale, wakawekwa kwa ngonia. Wasichana. Na ni wasichana, na waliuliwa mka... Si aendi yako ikatafuta mtu ikaweka pale wakasingizia, na huyo mtu wakarudi wakamtorosha. Hayuko Kenya saa hii, Mr. Ruto. Wacha nikueleze, na kwa saa hii kuna Gen Z 60 hawajapatikana, Mr. President. Kwa hivyo fanya vizuri hivi, hiyo kiti kama ungeachilia tu kidogo, tutajua vile tutafanya nayo. Sisi wa Kenya hatuwezi kurana, sisi hatuwezi kurana. Wakenya hawawezi kurana kwa sababu ya hiyo kiti. Hawawezi umizana hata kidogo. Sisi ni watu ambao tunajielewa. Huyu ni Mkizi. Huyu ni Mruya. Hapo. Huyo ni Mjaruo. Hey. Mimi ni mtu wa Mount Kenya. Sasa ni nini ingine tunataka sisi wa Kenya? Hey. Nyinyi ndio mnatuletea ujinga ambao nyinyi ni matumbo senyu munashibisha. Munavulisha matumbo senyu na ile ambayo kitudogo tuko naye. Kwa hivyo, Mr. Ruto, ukikataliwa na kamete, ICC haitakukataa. Hiyo nakuhakikishia. Siku vichi, watu hawawezi kuva Kenya hivyo. Hatuwezi tuma watu tena, na imefika mwisho. Tutahakikisha. Hawa watu wa Nyanza vile ulienda huko wametuambia, walikuwa tu wanataka uende ufungue hizo fake project. Umevungua fake project, na Murara anarudi huko Nyanza saa hii. Murara yule kijana ako huko, ule Mkizi anarudi huko kuonyesha wa Kenya sile fake project umeweka huko Nyanza. Usifikirie umeponyoka. Bado tuko nyuma yako, we are trailing you, tunakufuata kabisa. Sababu tunajua vile umetufanyia. Lazima ulipe. Ukora lazima tulipe. Tunajua wewe umetumia ujanja katika nchi ya Kenya. Wale watu ambao wanakupigia magoti saa hii ni wale ambao wamefanya makosa, ndio unatolea kesi, ndio unaweka nje,
unawatolea kesi alafu unawapea kazi ndio wakusikie. Na DPP tukwambie hivyo. Mahali Ruto watapitia DPP. Mahali DPP Ruto watapitia, hata wewe DPP utapitia hapo. Wewe ni mkora na unatumiwa na Ruto. Unatumiwa na Ruto kuchanganya wa Kenya na kuleta ukora katika serikali. Hatukupata uhuru alafu watu wengine wapatiwe nafasi waitumie vile wanataka. Kwa hivyo Ruto, wewe umejichanganya na wewe ndio umemjimaliza, sababu ulindanganya kanisa, ukaenda na Biblia, ukapea mambisho magari na wengine ukawapea pesa. Saa hii angalia Kenya iko namna gani, watu wote wameparara, hawana kitu. Kwa hivyo yo, hakuna siku mtu binadamu atapigana na Mungu. Hiyo ndio makosa kubwa ulifanya. Wacha nikuvichulie. Wewe ulikosea Mungu, sisi ulikosea. Safari yako ilianzia hapo. Nao makanisa, makanisa yenu iko chini tu inakuja. Wewe unapeleka gari ambayo ulipewa pesa na Ruto. Wewe pastor ulipewa pesa ukatumia ndio uuse kanisa, uuse nchi ya Kenya. Mungu anakuona. Anakuja kulibishia wa Kenya. Kwa hivyo hamuna bahati. Hakuna kitu Ruto wa saa hii anaweza fanya isikike katika nchi ya Kenya. Hakuna. Nilikwambia hata mtoto mwenye azaliwa atakuchukia. Mtoto mwenye anatembea atakuchukia, wacha sisi watu wasima. Kwa hivyo hauna bahati. Utajaribu kila kitu utashindwa. Sababu ulikosea Mungu kwanza. Kwa hivyo wa Kenya, niwaambie hivi. Kenya itaendelea lakini si kwa hii serikali. Sasa nitoe prophecy kwa KDF. KDF. KDF niko na mambo yenu. Tunawapenda sana. KDF, kuna mambo ambayo iko kwenu na hamtaki kusema na mnafanya kisiri. KDF, kuna stambu mumeweka mahali, kuna agreement mahali mumeweka. Hiyo agreement ni kivo. KDF, kwanza Air Force. KDF Air Force, kuna sign mumeweka mahali sijui ni ya nini. Hiyo sign munaweka saa hii. Hiyo sign mumeweka, Mungu anasema ni kivo. Na kuna makaratasi ambayo Mungu anaonyesha ya virus cards zenye mumeshika. Hizo virus cards mjue venye mtafanya nazo, lakini ni kivo mnaandaa katika hiji ya Kenya. So KDF, mjue Mungu anawaangalia na ametoa information kuwahusu. Kuna kitu ambayo mumesign ambayo haieleweki ni nini na ni kivo. So KDF, hiyo ni message yenu. Sijui mtafanya nini, mjue, mjichunguze, mkae chini, mjijue ni nini kinaendelea katika KDF. Kwa hivyo mimi nimemaliza yangu.